Hello, mbaye ya mokamba na hindi nitu asio kithiangi marata kuhisi ya tui live kuma ba Captain's Lodge na tui nakeme Shack Mwengei na Steven Mutua Kasolo Ndweke, mene ni matuta vye kilacha atuete na mambe kuendrezi mbaye ya mokamba Kalibu sana Ekachi ya mani ambokoa Ok mbaye ya mokamba tuiba, pani Captain's Lodge Yes Palatu kuhithi wana event ya candle lighting on Tuesday So tuende na preparation Hono mugamba wo nde ugamba Agedha wa wakele kuma saa kuminomwe So tuwaka watu mbrief tuwe mweka na chadhiki wa wakele kuma saa kuminomwe Mugamba wo nde, aishimua mugamba wo nde Badhiu tuetanga wana ugamba wamini wa masako Tueta aishimua mwondema masako So tukethwa wano kuma saa kuminomwe wa ya weyo Alafu tunachadhiki ki umundi Or the same day umundi TikTok. Umuntu tinda TikTok tuisangia tuisanga nondo wa masi. Kuma saa itatu sia wiyo. Tinda levini ya kasolo. TikTok azimo kamba onde. Kila mukamba onde umuiza bayo bingwa TikTok wengi. Bayo TikTok tuki tu bingwa tu komania TikTok ni yao. Ya kasolo. Nige na kila mundu tuna pay bill tuna till number eh. Uze kila mundu onde mbe sake kata. Atu mabau atu confirm ndu nengi we till tuna nengi we line tuna yo. Kuto kata tu confirm message sio ndu sio lika. Mwangi ni wawe na wina account but tuna simo kuto kata tu confirm we yo. So ile tu ibato tu tabia kamba unu tu yumbanetie nondo cha geleke ka koneka. Solo. Nina mukethia kamba balao nyande mwe Bani Captain Lodge na bani bageza cha thiki nene munocha kuika musango kana candle lighting ya Masi. Masi anai munu munene na anai munu nene ni kila mundu. Tendo nenge Masi a very decent send off with an worthy kwananda yasi yake. Na ala yumbe na ndongo isi kondesi kwa kamu wa menguma ido ndeme vano. Tafadhali ya dawi mukamba. Na niwe ende temba ya mukamba. Mai lingi nisi akwata niya by the way. Netu ikenesa. Tuthi kiimasi nanda ya nene ni kwa rimu noni ya matiko maka visi kaka brother kaa omondi. Ajaluwa manumi zembeza kamana kanumi zilobi nandeke. Kana ajuthi kwa kwa. Nenda tuthi kiimasi nanda ya. Huu netu hii sini kwao. Sure. Kwa huu akamba tawa mwisi wako nanda ya apyu. Chukwa atanio. Nenda wezi kuhi against akamba. This time round we are going to unite. Our chairman is here. Na netu hii sima unrema kutha mesa. Okay. On Tuesday together ba. Suwa we out wikoma katika channel chako cha TikTok. Netu wa Steven Kasolo Kitole. Live. Ila mkwa nato nyelazi tatu. Muke tu zangembeza. Eta tu zangi andu. Mundu wa ya kwa mazitali. Tio mazi kwa ama mazi. Mazi tuwepa yu nungi tuka amuiva. Nuka akoma na mazi umuye soda bandu. Nuka akoma na mazi bandu muisanie. This is the time that we are going to support her. Na tuwe support family yake. Na kamba mwe kunda ya nangathi kasi yoki angai. Okay. Tafadhali, tafadhali. Okay. Na tuwe shukuru media ito ya ukamba. Mundu iri kibi oo. Oh, ndenu na maweta on then di mina. God bless you so much for the support and cooperation. Nila mutuwa nisieta andu. Tuwa muita ni mugu wa metuki. Primo wa yanga ino. Ninyo tu dili nenu. Tibi linge nene zia mbokoma. Chama ndoko wengi niwe mwe. Tuisio kanga likuwe ngewe mundwe mesha kumwengei. Pea ndo mata iso vikava on Tuesday. Na ime ndo manavala matono tuma contribution yo. Ni usio kesa hivya ni mwa bia. Yes. Kasolo katuso vya tibi. Tili nambela tu utuma mbesa ni uthi kwa buy goods. Alafu cha ni 45 87 428. Mm. 45 87 428. Iko hete James M. Mwenyeki. Kwa mizome ngezi ni 45 87 428 mwisho. Okay. Kana 45 87 428 mwisho. Iko hete James M. Mwenyeki. Usi ni muma amase mawea. Okay. Bezi sida siithi bau. Tu iki inesa. Biblia asa ulawese kweka nesa na ndawe ka. Yesu ni nai. Okay. Yes. Tuisi yoka ngalikuwe nwenge. Nituwa minoma na kana umonde nitu the life. Na wakele tukeda ba Captain's Lodge. Nondo wa candle lighting. What about barrio nige ndawe zethi ya kethabe mundu kuendo opika. Ni wama na ondo. Ni wakatano. Tugeda nyaururu. Ni Friday. Ni Friday. Tugeda nyaururu. Kwa huu, I think tuwaka wakele, tuka mwapdate. Nondo, ni watu itha, I think mwangi ya kenwa. Lazima tugeza na mwumumu wa masi. Kwa na kewa mwene, kwa katu nenga updates, more updates. Unu wana makauma, na makauma ba, na makathi yata. Ya. Okay. Nenda juu mudho chakamba o, ndi mudho nosuwa wa wakele. Mbaya mukamba wakele, mwiyadhoche. Kwa ndaya sionde, kwa ndaya sionde, kwa ndaya sionde. Ikiamba hii ndo kithugu muno sana. Uthugu mwetu wakometa kwa guu. Tuomba nite bandu pa mwe, tuimoni masi. Masi ni mundu na ni mwitu itu wakamba, unasupporti ya ukamba wande, akasupporti ni mwakamba, akasupporti kila mundu wande. Mwini unai na, amini, mutangazi unai na ngonzeo. Kuno useo, tuko manevaithi wande, tumanane,
tu moni pamwe kwini mana ini mbathi mana ini yemasi ni muthana wa museo mogo na wa megata ma ine muthana suma perform na muthana wa keli ni muthana umwe tutenda differences eyo na getha be mundu wi amutaiwa na buko mani ba no ni muthana museo wito wa kutheria ngo na ku na kumoni mase pamwe ya okay tabe anataiwa nao kama I'd me ho no me ho bado ho mozande so tomato eleseni ya ini mevala mali kitu kana ni donde tweni ngara la onde theje tweni na ini onde mokamba anika yo onde onde nondo ba imwini ute bobo mwini onde wa gospel wo onde ne mudoche ini onde ma gospel ini monde ma secula monde na doche ajele ni to na posele kuma tu ya ni sia twi wa twiki yo inta na 20 asu ange mama neti ya mama nete ivyo ndatwi kindu kimwe na twiki wa posta ni mwithyo nde tu ya ini ukamba ini bagwe manele on the yuga za ukazo likali ukamba ne grupu zio kama zio kaongeza wana and of 200 ko uo na meza kwiki wa sta madiposa ni kuma oneke katika mitandao na mwini lo kwithia katika mitandao na kazi ni mwini munini kana ni mumeno kamba etikile kana tu thi tu ya ni thio katika postesu mbati ni mudhoche na abika ebabe rona kutedia katika event tukatha nayo tukamunenga mwana akoka tukatha nebuku pe andu tukatha twiba ogatoneza muno nokwenda kwikondu andigithietha no kwenda kwina andu munenge mwana ine yes na indi kikijongelela aini onde maukamba ma gospel ne ma gospel no nyina gospel mwabika tukatha na briefing kidogo tukatha na unene nyo kidogo na media ya ukamba tafadhali aini onde ko tukatha na chance chicho nena with it away lesema sikilamu ni wetwa masietwa na with pia ni twa manola tukebanga kuthi kwa ambasi tafadhali Tuesday ba mu kitene eda ni briefing ya ini na jathe twa itiambia saa 10 na omwe ko tunika saa 10 meve meva kwi cheni meve meva no baka dilajwe ni nene baadwe na mwana munene twa noto ngu andu ngiyo mama na tano twenge mpela pela matesi direction disika no mwana ngo direction Tuisabaki umete na masako wabitoka beta dawa CBT wabiruka Mombasa sendela ikuna kuwaza Mombasa tane la kitengela wa mwenata tane la kitengela wa ngai ya Petro City ita wa Petro City Petro City bala Petro City ni ambetio ya ambe ita Petro City wali kama u au ni bo na parking bana tu yenga ngiri na ngale ngiri ngiri ado maneli na tu ona ngale maneli na sio fit so umeta i lobby wa kutoka signature ulikatoli kagetengela ona ndoka abike uthete ulika ungu ba isungulu ne bo isungulu ne jao ungu ne ungune kwani mwita na isungulu ulikele isungulu ile uthioke usokete usokete i lobby kibetro chambe umeta na kitengela ne bau ukaina mukeke yangu anesa tafadhali okay niko kama yadi pe mundu ngine kulo icha the serious bani wame na ene kulo wakatano pe edin race record ano magethe tuisa kunenga and condition within that short time but ano methe mundu othe we nangwa ya black na kingi jao o black tu na ndoko keta kelo mielo kia losing ya fortune tetai tafadhali era ni black key of nesa onesa tu nye confusion yesu material ya ulomo kwa ndwa moni ye anyway bolia bitu la solo comedian pe kulongwa nokulia between kasolo na mesha kwenge yes nituona tuna candle lighting pe na session ya body viewing bado I mean before alama tevika nyaururu you that's what was here tukama brief wa kele together na mwangiba mwangia kama naka briefings you just again joke sio joko ba goto thima wa katano ko huyu mundu atietwe we I mean you na wakatano agenda ko samuno uruko manera na tuko huyu moyo munene wa kamba tiwe we akiambene tiwe e muno mundu atietwe musia akamba tazala huyu mwini wa ngozi bana nduko kama ai ona shambi no sawa sio kesio inde dawu mwini wa kamba mwa na we kazietwe le kwa jadhi kija masi tukakwambeta akilwa buyendete mwambasa kwa sambado ka kutadia mesha kwenge iwinda ka solo na mundu biado naongea mwa thinking biado naogite biado naogite naogito you want to get a move forefront eh yes pioneer yake ndogenda ku make it success na mbili ya mkoke yeah ni mu partner na media ila ingenundo it was massi ana mtu kwa media media sio ndato na idhokisi sio ndato idhoketie sikenda siba no by to fm to makoni yesimo to madocha ko uti tuende na kuomba jeka lakini ndok media sasa simba zi ndoche yes okay yeah 90 ni kwatia akamba on then mwa mina kuwa kana kwambisio munde
saite tu sia we otu either live baya kwa TikTok. Steven Kasolo TikTok na ende wakeli ndukatato tiwa musi uka ndukatio musi na ende wakatano ni uko kedha barrio then Tuesday mwase ni muka tu brief brief yes uzuwa mudena wanga Friday undu jaji ya Friday kika endwa you know makadhi ku Friday is a many Tuesday is a very important day yeah very important day okay yeah tupikite buni kwa tia maundu wenekulio tubikite bune kwa tia maundu medha mesawa kilo kwe katili zutu anewa bau make sure niwe cha kendo bau na maundu maitha mesawa till next time bye bye, bye.